Brother Nasir. Naubu wa mahaba ya bwana, nina hamu ya kwenda Madina. Naubu wa mahaba ya bwana, nina hamu ya kwenda Madina. Jambui kwa anipeteo, kwa uzito ameniathiri, taipata wapi dawa hiyo? Msubiri fuhuvu na kheri, nami nitaingojea hiyo. Afuani kwenda kwa amini, ndipo kupata dawa Madina. Na ugua haba ya bwana, nina hamu ya kwenda Madina. Kwa pini tatibiwa hamu, isipokuwa ni kwa Rasuli. Ni kwa pini tatibiwa hamu, isipokuwa ni kwa Rasuli. Nitailazimisha subira, choki ingawa nafusi hunikera, kwa kusononeka kwa ashiki, pozo langu mimi lilo bora ni kufika kwa tumwa wa haki. Na ugua Madina kigia utafika.